Hatimaye Rozi amejiongelesha. Watu wengi tulikuwa na maswali, watu walikuwa na maswali, watu walikuwa na maswali, lakini mwenyewe alijieleza, akifika Kenya ataeleza ni kwa sababu gani ambaye imemfanya arudi Kenya. Na story ya Rozie ni story ya wanawake wengi sana, wengi sana, wengi sana. Wamepitia kwa challenges kama hizo. Wengi kabisa yani. Sometimes unaweza ukakaa hivi ukadhania kitu ilikufanyikia, kumbe imefanyikia watu wengi sana. Madem wengi sana wamepitia story kama hiyo ya Rose. Na kwa namna moja ama tuseme ama nyingine, ukiona mtu ameamua kurudi nyumbani, lazima pia anajua ataanzia wapi. Unaona? Anajua nitaanzia hapa ama nitaanzia wapi. Unaona? Kwa hivyo, hiyo ni wazo nzuri sana. Na kuna wasichana wengi, kuna wamama wengi wako kwa situation kama hiyo ya Rozie. Na wangetamani sana mtu hata leo hii aache kazi, aende akae na watoto wake, alee na watoto wake kama venye Rozie ameongea. Lakini kama hauna namna, hauna ka opportunity mahali. Ujue Rozie ni jina kubwa, na Rozie ako na platform yake, na Rozie anaeza akafanya vitu nyingi sana. Yani, tuseme kila mtu anakuanga na bahati yake guys, eh? Na kila mtu, Mungu ndio anajuanga siku yako itakuwa ni lini. Unaona? Ile Rozie kukaa kule kwa ule mwajiri, ile tu venye tulikuwa tunaona anatumika kwa videos zao na 1, 2, 3. Wacha tuseme hiyo ndio ile kitu imefungulia Rozie njia kwa kusema ukweli. Kwa sababu kama Rozie tungemjua, kama tungemjua ile wakati alikuwa ametrend, tuseme atunge mjua. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hiyo ni platform alipatiwa, ni mtu anaweza kafanya vitu zake nyingi sana, na Rozie ni msichana ama ni mama mwenye ako na hapa na anajua ile kitu anafanya, by the way. Kwa hivyo mimi ile tunaweza nikasema, endelea tu kutia bidii. Tia bidii, tutie bidii. Siku yetu itafika, siku yako itafika. Na kama unaweza ukakuwa unafanya kazi mahali kuna Waarabu wenye ni watu wa content, watu wanachukuanga vitu na ama namna hiyo, hata sometimes uone ni mtu mwenye anafanya vitu zake kwa online ama TikTok, na wakati mwingine anataka kukuchukua, wewe jifanye tu mjinga akuchukue ama mfanye content na yeye. Usiwahi kataa. Uwezi ukajua hiyo ndio njia yako ama hapo ndio utaomokea. Rozie ile kitu imemsaidia na ataimangia akiitunza, ni hiyo tu jina yenye alipatiwa. Hiyo ni jina kubwa sana. Guys, usicheze na hiyo kuenda viral namna hiyo. Hiyo ni jina kubwa sana, na inaweza ama already ishamfungulia njia nyingi sana. Kwa hivyo ni yeye tu kujiweka kwa maombi na kujipanga na life. Si lazima arudi Uarabuni tena. Anaweza make pesa nyingi hata kuliko yenye anapata huku Uarabuni, guys. Guys, pesa zinakuanga. Ni ile tu atujuangi namna ya kupata hii pesa. Na time pia haikuangi imefika. Pesa tu zinakuanga zinazunguka. Unaweza ukaishi Kenya na ukose hata kutamani kukuja hii kazi. Kuna mtu hata ukimwambia atoke Kenya hizi akatoka Kenya. Ile tu kitu inahitajika ni kujua tu namna ya kutega samaki zako. Ukijua mahali utakuwa unategea samaki, unaweza ukasurvive Kenya. Unaweza ukasurvive na ukalea watoto. So mimi natakia Rozie kila laheri. Hakuna kitu nzuri kama kujilelea watoto. Hiyo kitu, yani Mungu akikupatia hiyo chance, hata wewe mwenye uko pale Kenya uko nyumbani, Mungu kama amekupatia tu hiyo nafasi, unalea watoto wako wanabalehe, unawafunza, unawafanyia nini? Shukuru Mungu. Kuna watu wajaipata hiyo nafasi, hiyo opportunity ya kulea watoto wao. You once kama umekuwa umeolewa, uachane na mwanaume, lazima wale watoto utawawacha. Kwa namna moja utawawacha. Hata ukiwacha, either uwawacha kwa baba yao, ama uwachukue, uwawache kwenyu.
lazima wale watoto utawawacha namna moja ama nyingine. Either uwawache nyumbani kwenye ushago ukuje Nairobi kufanya kazi, ama uwawache ukuje mahali kama huku. Kwa hivyo kama uko na nafasi yani umejipata uko na watoto wako unafanya kazi maybe kwa serikali ama vibarua zako, unaishi na watoto wako, ama uko pale ndani ya ndoa yako unalea watoto wako, shukuru Mungu na ujue hiyo inakuanga ni nafasi kubwa sana ambapo watu wengine hawakuangi hawakupata hiyo nafasi ya kulea watoto. Unaona? Kwa hivyo mimi Rozzie, ile kitu ameongea naweza nikamuelewa vizuri sana, na kuna wamama wengi wanaweza wakamuelewa. Ni ile tu uwezo ka yani vitu zingine unadhani anga ni wewe peke yako umepitia. Kumbe kuna watu wamepitia kama Rozzie. Ungejua, haungejua. Alikuwa anachapa job zake tu na haungejua zile vitu amepitia. Hata mimi sijui, ujui zenye nimepitia na mimi sijui zenye umepitia. Kwa hivyo mtu ajipange kulingana na ile mahali amepitia. Na wakati mwingine maisha inakuanga ni mwalimu mzuri sana. Wakati mwingine mtu ulearn lesson. Kuna vitu wanga zinakamu kwa maisha. Unalearn mwenyewe, yani unalearn. So Rozzie anajua ile kitu anafanya. Mimi namuombea kila laheri, kila laheri. Hakuna kitu nzuri kama kukua na watoto wako. Namuombea kila laheri. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na amfungulie milango ya rehema. Guys, tubaki na sisi tukihaso luku kwa Arabu. Time moja. Na sisi, yani time tu yetu itafika. Sawa, fanya bidii. Guys, fanya bidii. Na kama kuna mahali unaweza ukaona maka kitu, unaweza ukafanya. Kama kuna kakitu unaweza ukafanya tofauti na hiyo kazi ya Mwarabu, na ukiwa pale tu kwa Mwarabu, anza saa hizi. Anza saa hizi. Ile kitu unafanya na sio kitu mbaya, na unafanya na utie bidii na usiwai give up. Ile kitu unafanya na unaona hii kitu ikifaulu siku moja inaweza ikanitoa mahali hapa ikanipeleka mahali pengine, fanya. Kama uko na tumbuzi twako nyumbani, kama uko na kabiashara, kama kuna kitu unataka kufanya, ni kaploti unataka kununua, unaona haka kaploti nikikanunua nijenge tu nyumba tatu, naweza nikatoka Uarabuni na niende nikae pale nikiangalia watoto wangu. Fanya hiyo kitu. Usi give up na usikufe moyo. Usiwahi kata tamaa. Hata ukiona watu wengine ni kama wameharakisha, wewe umebaki nyuma. Time yako iko tu. Sisi wote vidole zetu hazitoshani. Unaona? Na sisi wote Mwenyezi Mungu anatujua na ametuandalia vitu njema kabisa. Guys, mbarikiwe. Sauti kama hizo ndio zinafanyanga video zingine mnaonanga tunatoanga video alafu tuna delete juu ya vitu kama hizo YouTube itakangi. Kutolea mahali video za YouTube inakuanga ni stress guys. Sio rahisi. Simbarikiwe sana. Tuendelee kulearn na tuendelee kusoma na tutabarikiwa sisi wote.